Asante sana. Asante, asante Musindi. Asante, asante. Niombe viongozi wote tupate kuketi sasa. Leo ni nafasi ya kutosha ya
Mungu kubariki nchi yetu ya Kenya. Inawezekana. Haki hiyo ingawa na mlinzi. Leo ni leo. Tukae na undugu. Inawezekana. Amani na uhuru. Leo ni leo. Raha. Inawezekana. Upate na ustawi. Leo ni leo. Na inawezekana. Inawezekana. Asante, asante DJ, asante.
Na sasa sote tusimame, popote tulipo, shika kofia yako mkononi na kwa heshima tumkaribishe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Raila Amolo. Peperusha kofia yako.